Rayvanny amefanikiwa kupiga kolabo na Jason Derulo. Huwezi amini Jason alimshawishi Rayvanny kuandika mistari na kuitupia kwenye remix ya ngoma yake ya Tiptoe. Tiptoe nyimbo mpya ya Jason Derulo. Ina kama mwezi sasa hivi inafanya vizuri sana, so tumefanya remix yake. Yeah, so niko mimi, yuko Jason Derulo na French Montana. Kama ni remix na ina yule ni msanii ambaye nyimbo zake kitoka inasikilizwa worldwide. Ni kolabo kwa sababu maana ya kushirikiana ni kwamba watu wa huku mnachangana wa huku kinakuwa kitu kimoja. Yeah, kwa sababu ukiangalia hata Tiptoe anacheza wengi wazungu, lakini na mimi tutakapofanya Tiptoe wabongo wengi pia watasupport wa Kenya, Uganda na Afrika kwa ujumla. So hivyo ndio ambavyo watu wanakuwa wanakutana. Nilikuwa mimi niko Los Angeles nikamcheki niko Los Angeles. Yeah, Los Angeles but nzuri kwenye tuwa zake na zunguka alikuwa yuko Los Angeles pia. So nikamwambia naondoka kesho, naondoka kesho yake tumeweza kushoot na Chindo, kesho yake natoka nisafiri kwenda Minneapolis, Minnesota. So nikamwambia nasafiri kesho naweza kaja kuona. Hajajibu jibu lolote, tukaandika njoo ufanye Tiptoe remix. No, kwa sababu ni nyimbo bado mpya na hata mwezi hajamaliza. So nafikiri mwenyewe pia anaangalia aone upepo wake umeenda vipi, kwa sababu hawezi kusema azichanganyia hapo katoa original version na toa na remix hapo. Yeah. Lakini kwenye stations za kule unajisikia inapigwa. Yeah, sana inapigwa sana nyimbo yake original. Mm. Version inapigwa sana na watu wanaipenda sana. Ah no, French Montana sector na. Lakini yuko pale yule jamaa sound engineer ambaye sound engineer ambaye ndo amefanya original, amefanya za kwanza zile original version. So nikakutana naye kwenye remix. Lakini by the time inaenda kurekodi, Jason alikuwa bado hajaingia nanili studio. Akaniambia wewe endelea, mimi nakuja kwa sababu ni sehemu kubwa sana, alikuwa yuko juu. So akashuka downstairs ndo ambako kuna studio. Ndo akanikuta wakati mimi nimeanza, akasikiliza, kuna vitu akashauri, tukafanya ikakamilika. Niliambiwa taarifa kutoka saa 3 afa kaniambia saa 6 ndo itakuwa studio session. So nikaanza kujiuliza kama saa 3 kama si na studio plus na studio nyime kama nimemaliza kwa siku hiyo hiyo.